Mheshimiwa Kangata, I want to assure you kwamba sisi kama jamii ya kutoka kule Western Region tumesema tutafanya kazi na serikali ambayo iko sasa hivi, na tumesema ushirikiano wetu kama jamii ya Mlembe tutashirikiana na nyinyi jamii ya Mlima, sababu nyinyi ndio mko na siri ya kukula hii serikali. Nyinyi mumekula serikali ya Kenyatta, mukakula serikali ya Moi, mukakula serikali ya Kibaki, mukakula serikali ya Uhuru, tena hii bado mnakula. Sasa if you cannot beat them, join them, sindio? Mimi niko tu na nyinyi hapo. Uzuri nyinyi mnakula na mnapanguza mdomo, mnaendelea kulalamika, gai uchumi ni mbaya, gai gai, na mnakula vizuri nyinyi watu wa Mlima. Nyinyi watu wa Mlima mnashangaza sana. Sisi tutafanya kazi na nyinyi. Ushirikiano wa watu wa Mlembe na watu wa Mlima, tutashikana. You have a great leader in the name of the Deputy President Rigathi Gachagua. Tutamshika mkono, na pia viongozi wetu kutoka kule akina Musalia Mudavadi, Wetangula, watafanya kazi na Mlima Kenya. Na huyu Kangata, baada ya akina Rigathi wametoka, huyu sio mtu mbaya. Huyu kwa sababu nyinyi mumaionja hii kiti, mimi nikiendea urais yeye atakuwa deputy wangu. Si ndio? Good friend, deputy leader, minority wa Senate, who will be the president of the Republic of Kenya very soon. Amen. Mheshimiwa Malala amesema some of us come from traditional conservative churches.